Hii barabara ambayo inatoka Chuka kuelekea Kanwa kwenda Kareni ile Mati Road imekuwa ni barabara kubwa sana kwa hii county ya Tharaka Nithi na hii constituency yetu ya Chuka Igambang'ombe. Na hii barabara ilianza kazi kitambo, imekaa miaka nyingi kama imekwama na imesumbua watu sana, watu wa magari, watu wa pikipiki, watu wa kutembea miguu. Hii barabara imekuwa shinda kubwa kwa wakazi wa Tharaka Nithi. Lakini leo ni siku ya furaha kuona contractor wote wako site. Tuko na contractor watatu ili kila contractor afanye section yake, ndio maana tuweze kumaliza hii barabara haraka. Na wale watu wamepewa kandarasi ya kufanya hii barabara. Serikali imepea kila mtu mwaka mmoja wa kumaliza ile area amepewa ya kuweka lami. Na sasa tunawahimiza wa contractor wafanye hiyo kazi haraka ndio watu wa Tharaka Nithi, watu wa Chuka Igambang'ombe waweze kutembea. Na hii barabara imesumbua, na nataka kushukuru wakazi wa Chuka Igambang'ombe constituency kwa sababu walitusikia wakati wa siasa. Tuliwaomba watuvumilie kidogo, tukirudi hii kazi tutasukuma na ianze. Na pia tushukuru serikali ya Mheshimiwa William Ruto kwa sababu amekuja, na vile alisema akikuja kazi itaanza mara moja, tuseme ni vizuri amekuja na tumeona kazi imeanza mara moja na tumeona kula zetu hazikupotea. Wakati tulikuwa tunachagua endikota ya Tharaka Nithi ya county, tulichagua endikota yetu ikuwe Kadhwana kwa sababu Kadhwana iko katikati ya county, na wale watu wanatoka Tharaka, wale watu wanatoka Mala, wale watu wanatoka Chuka, hiyo ndio mahali tuliona inafaa kwa kila mtu wa Tharaka Nithi. Na kwa sababu hii barabara inaenda Kadhwana na service nyingi za serikali zinafaa kufanyika hapo, imekuwa ni shinda kubwa kwa hii kwa ukuzi wa Kadhwana kwa sababu bila hii barabara Kadhwana imekuwa kama ghost town. Lakini niseme sasa kujengwa kwa hii barabara na kurudi kwa contractors kwa hii barabara ni mambo mzuri kwa town yetu ya mji wetu wa Kadhwana. Saizi county commissioner Shahama, na ilikuwa aibu kubwa sana kwamba sisi viongozi pamoja na viongozi wa siasa, viongozi wa serikali, ati sisi tutatoka Chuka tuzunguke njia ya kwenda Embu kaunti nyingine ndio twende kaunti ya headquarter yetu. So leo niseme kwa watu wa Tharaka Nithi, ni siku mzuri, ni siku ya furaha kwamba leo tuko na hii barabara na tuko sure hata vile kazi inaendelea within the next 6 months hii barabara itakuwa passable kabisa.